Nchi nzima ni kilio na maombolezo, watu wanalia. Makuani wamenyamaza, manabii wakubwa nao wamenyamaza. Waimbaji wanaimba nyimbo za kumsindikiza Magufuli. Nenda baba, nenda. Umelala hiyo, umelala hiyo. Pumzika kwa amani. Kumbuka siku ya kwanza nilipoanza kuona sura yangu kwenye mitandao. Nilisema tunaomba tupewe nafasi ya kulikaribia jeneza la Magufuli. Tutamke neno moja, Mungu atamrejesha tena. Wengine walibeza, wengine wakadharau, na hata sasa wanaendelea kudharau. Roho Mtakatifu anaposema, anasema kwa niaba ya Tanzania. Na ni wewe kuchagua kusikiliza au kupuuzia. Utakapopuuzia na Roho Mtakatifu anaacha. Niseme tena. Ninaomba, imebaki siku moja tu, imebaki siku moja. Magufuli aweze kuhifadhiwa kwenye nyumba yake ya milele. Kabla hii siku haijaisha, tutafutiwe nafasi, nitafutiwe nafasi, nitafutiwe nafasi. Nilikaribia jeneza na niguse Magufuli, amka na amke tena. Inawezekana katika jina la Yesu. Nisikilize, Biblia nasema kwenye kitabu cha Luka 7 ule mstari wa 14. Yesu akalikaribia jeneza. Alipolikaribia jeneza, akaligusa, akaligusa, pointi yangu akaligusa. Maana kuna watu wengine wanasema tuma neno la Bwana liende. Nasema nataka niliguse jeneza. Alilolala Magufuli, John Pombe Magufuli. Nitaligusa jeneza kwa uwezo wa Mungu na Magufuli atainuka tena. Inawezekana. Mungu aliyeniita, aliyenipa ujumbe huu ni Roho Mtakatifu. Na kama Tanzania itaupokea, watauona ushindi tena kwa Tanzania nzima. Mataifa mengi yataiangalia Tanzania kwa jicho lingine. Ni saa ya Roho Mtakatifu kusikilizwa. Watu wengi, Tanzania kawaida yake haitaki kusikiliza sauti ya Roho Mtakatifu.